Tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa. Kwa sababu unapokuwa huna cha kuficha, huna cha kuficha. Kinachochosha ni kwamba lazima utumie muda wako, rasilimali zako za kibinadamu kwa upuuzi huu. Upuuzi kamili. Haijalishi ni nini kinakuja kwangu. Haijalishi ni nini naweza kuhisi. Nakataa kugeuka mbali. Ninachagua kushinda kwa kweli. Nitahisi maumivu, uchungu zaidi. Nitairuhusu inidhibiti. Akili yangu imeamua, nitabadilisha. Hakuna kunipuuza. Kwa sababu ni zaidi ya bingwa anaishi ndani yangu. Hakuna kikomo cha kile ninaweza kufanya. Bingwa anaishi ndani yangu. Ananguruma ndani yangu. Mimi and I. Na mimi na hii nitachapisha ile ambayo nilipokea. Samahani, kwa nini? Kwa sababu wako kwenye kikasha changu na sikuwahi kupewa sikuwahi kupewa uhakika kwamba nisingeionyesha. Kwa hivyo ikiwa wangesema nitakutumia barua pepe, lakini tafadhali usipe mtu yeyote, basi singeionyesha kwa mtu yeyote, kwa sababu mimi ni mtu mwenye uadilifu na ninafuata sheria za Baba wa mbinguni. Barua pepe hii nitakuonyesha sasa hivi. Hii moja. Samahani, sio hiyo. Hii nilionyesha wewe kabla. Nitakuonyesha hii moja. Hii ni barua pepe niliyopokea kutoka kwa mtu fulani, na mtu anasema, Shalom, kaka mzee Juda. Tazama kama naweza kuifanya kuwa kubwa ili nyote muweze kuiona. Hii ilikuwa lini? Januari 27. Sasa, kwa njia, mtu huyu alinitumia barua pepe huko Septemba ya mwaka jana pia. Nadhani, ndiyo, karibu wakati huo nilipopata barua pepe ya kwanza kutoka kwa kaka J, kutoka kwa kaka Kidau huko Septemba. Pia nilipokea barua pepe kutoka kwa mtu huyo. Lakini sasa mtu huyu alinitumia barua pepe Januari 27, kama unavyoona familia. Na inasema, Shalom, mzee Juda. Ujumbe huu ukufikie ukiwa na afya njema na roho nzuri. Baraka ziwe juu yako na huduma yako. Nataka tu kufuatilia nawe kuhusu kalenda takatifu ya jua. Hii inamaanisha alinitumia hii kabla. Anasema, imeboreshwa tangu mawasiliano yetu ya mwisho. Sikumbuki mawasiliano yalikuwa nini. Alisema ilikuwa mawasiliano ya mwisho. Anasema, kwa msaada wa dada Ladi O'Day. Na inajumuisha marejeleo zaidi na maelezo. Nimekwisha chapisha na kushiriki kwa sababu nilihisi ni muhimu kufanya hivyo. Tena, nitashukuru sana ikiwa utaipitia ukiwa na muda. Na alinipatia kiungo hapa. Hiki ni kiungo. Kaka, kwa hivyo, ndio. Nilikuwa karibu kuiweka wazi, lakini aliondoka, unajua. Sawa, hiyo ni sawa. Sijali. Pia nilitaka kuvuta umakini wako. Kwa hivyo wanafundisha kitu kingine kuhusu miaka 70, mwaka wao wa 70 wa jubilee, ambao unajua. Sawa, kwa hivyo utasikia hili. Familia, mtasikia wazo hili. Utakwenda kusikia wazo hili. Jubilee ya 70. Lakini walitaka sisi tuangalie kalenda yao ili kuthibitisha kuwa ni sahihi. Na mtu aliyeiga kalenda yangu kwa huyu kaka ni dada huyu hapa. Ni yule mtu tuliyemzungumzia kwenye mafundisho yaliyopita. Kwa hiyo, kumekuwa na jitihada za kutudhoofisha.
na kujiunga na kile unachoweza kuona kinachotokea sasa. Na hii ndiyo sababu kaka alisema hapa katika somo hili, alisema tunaweza kwenda na kuwa na siku zetu za sherehe na sabato zetu wenyewe, kwa sababu hicho ndicho wanachokusudia kufanya. Kwa hivyo kitendo cha fujo kisicho wazi ni kwamba watakuja hapa na nikifundisha kitu kingine chochote, watasema sikiliza, hufundishi kile tulichokubaliana. Wewe unapaswa kufundisha kalenda. Wanajaribu. Watakuja hapa wakiniambia ninachopaswa kufundisha katika siku zangu, na nisipofanya hivyo watasema sikuitunza. Kweli, sikuwahi kuahidi kitu chochote kama hicho. Wao ndio wanaokuja hapa wakidai kwamba hicho ndicho ninachopaswa kufanya, na nitafundisha kile Bwana ananiambia nifundishe, lakini siwafukuzi mtu yeyote. Kwa hivyo wana wajibu wa kutimiza kiapo chao au dhambi. Lakini mpango wao, hata hivyo, huu ndio mpango wao. Wamenakili kalenda yangu katika hii app chochote. Unawasikia wakiongea kuhusu kutengeneza app na kaka fulani huko Yuda, na sitakwenda kufichua jina la huyu kaka hadi wakati fulani. Kwa njia, hilo si jina lake halisi. Umepumbazwa kwa sababu app anayoizungumzia haina uhusiano na kijana huyu. Huyu jamaa hapa, Keon Young, alikuwa katika darasa la Zoom. Alikuwa chini ya jina la Fortunata Son, na ni mwoga sana na anaogopa sana kwamba sasa amebadilisha akaunti yake, lakini taarifa zake zipo. Ninyi wanaume wote ni waoga, lakini naweza kukuambia, mliposikia kuhusu app, mlikuwa mkijaribu kuwaunganisha watu. Yuda na app ambayo kaka Kado anaizungumzia si huyu jamaa. Huyu jamaa Keon Young TikTok yake and Fortunate Son. Lakini sasa ameondoa TikTok yake kwa sababu ya kinachoendelea. Kwa hivyo sasa sote tunajiuliza, je, yeye ni sehemu ya mpango huu? Je, amejitolea sana kwa Yuda wa Kiebrania kwamba anaogopa sana Yuda wa Kiebrania akikasirika? Kwa hivyo hajali kama Yuda wa Kiebrania anasema nia, kwa sababu sasa hivi tumemwona tu Keon Young, kama hilo ndilo jina lake halisi. Labda ni kwa sababu tangu Keon Young hataki kujitokeza, nitakwenda kuonyesha barua pepe, kwa sababu Keon Young alikuwa na nafasi kuwa mwanaume na kusimama. Lakini kama watu wengine huko Yuda, wao ni waoga au ni waongo au ni wasingizi. Lakini tuna wengine huko Yuda ambao ni wanaume wa uadilifu. Hawapendi mambo ya drama. Wana akili zao zimekaa sawa. Wanajua hili linahusu nini, kwa hivyo tuna mchanganyiko huko Yuda. Lakini huyu Keon Young, akaunti yake kwenye TikTok ilikuwa Fortunata Son, na ndivyo alivyokuja kwenye kikundi kinachoitwa Fortunata Son. Na alishiriki kalenda yake katika mkutano wa Zoom. Alishiriki mara 2 katika mkutano wa Zoom. Kwa hivyo, mtu akibonyeza na kuona kalenda yake na kusema, "Oh, kazi nzuri," kwa sababu ndugu wengi wamekuja katika darasa lako na kukuuliza na kusema, "Oh, tunafanya kalenda pia, Elda Yuda. Tumefanya pia." Kuna dada fulani ambao wamekuja katika Zoom yako na kusema kwamba, "Oh, Elda Yuda, tunafanya hili, tunafanya lile. Nataka tu kuhakikisha tuko sawa." Umehamasisha watu kufanya kalenda zao wenyewe. Kwa hivyo kijana huyu, chini ya uongozi wako na kukuona kama mshauri, alifanya kalenda na kuomba maoni yako, na alishiriki katika Zoom mara nyingi, mara 2 katika mkutano mmoja. Kwa hivyo Ladi Dai akibonyeza akaona kalenda yake, akampa maoni na akamhimiza awasiliane nawe kwa maelezo zaidi, kwa sababu baadhi ya vitu vyake havikuwa sahihi, na akasema, "Asante Ladi Asante Lady Dai. Ningefikia kaka wa Kiebrania na mimi na nimesikia kwamba hicho ndicho alichofanya, na nitakwenda kuonyesha ujumbe wa moja kwa moja ambao alituma, akisema kwamba alikufikia na ukamsaidia. Kitu pekee ambacho Ladi na Ladi Dai walifanya ni kubofya viungo alivyoshiriki kwenye Zoom na kuomba mrejesho.
Alisema ali elda yudha. Unajua, nilifanya kalenda. Tafadhali. Katika Zoom kwenye mazungumzo alibonyeza. Aliona. Alimwambia, hey, unafanya kazi nzuri. Uko kwenye njia sahihi, lakini kuna vitu vingine haviko sawa. Unaweza kutaka kuwasiliana na Judah Mwebrania, Elder Judah, kuhusu hili. Na usisahau. Utaona mawasiliano yote aliyokuwa nayo naye. Unasema nini? Unasema nini? Unaunganisha vitu ambavyo havijaunganishwa. Na Keon Young aka mwana aliyebahatika. Yeye ni mwoga. Yeye hajakimbia kwa hofu. Lakini sikuhofi Judah Mwebrania. By Lady Day hajakuhofia Judah Mwebrania. Angalia, wanaume kama wewe wamezoea watu kuwa na hofu. Angalia, angalia, unaposhughulika na watu kama ndugu Kado na wengine, sikiliza, sio sote sisi ni. Na kueleza, si kila mtu katika makabila 12 ni kama Yusufu. Watu hukimbia kwa hofu wanapokuwa kama, na kueleza, wanaume kijana na hawa wanawake, lakini tuendelee. Unaumba hadithi ambayo haipo, lakini wewe ni mzuri. Wewe ni mjanja. Lazima nikupatie hilo. Wewe ni mjanja sana. Lakini mwishowe, na kueleza. Kila wakati kuna watu. Kila wakati watu wamekuja hapa kutuvamia, mtu mmoja anahusishwa nao kila mara. Kila mara. Sawa, familia. Asante sana. Hata hivyo, ndugu, nitakuona wiki ijayo. Ya hawa akipenda. Asante kila mtu kwa kujiunga nasi. Na kama nilivyosema, shukrani kwa somo la leo. Wow. Ongea kuhusu kuhariri. Kwa hivyo kutoka kumtukana mtu, ghafla unaenda kwenye ukweli wa nyinyi mkisherehekea. Unafanya ionekane kama alikaa hapo na kusikiliza haya. Na mwisho wa hayo, alisema kweli na kubaliana. Wow. Wewe ni hatari, mzee. Wewe ni hatari, ndugu. Karibu sana. Somo la leo halina hapana mada. Unajua, kama unavyoona lilikuwa linaongeza hisia za unyogovu sio kitu, kwa sababu hakuna mtu wa kushika asante. Karibu asante kila mtu. Natumaini halikuwa na kuvunja moyo kama wengine wanavyosema hapana, lakini wakati mwingine tunahitaji kufanya vitu hivi kwa sababu Bwana ametupatia. Unaita tu mapungufu hayo ni yote. Ndiyo, nimechoka sana, lakini tunahitaji kupigana ili tuweze kuelewa. Asante dada, hujatuambia jina lako ingawa, lakini asante sana. Na tena tunakuheshimu. Tunaheshimu ndugu na dada zetu katika bara. Angalau mimi nafanya hivyo, na nimeithibitisha kwa video zangu nyingi na miaka yangu ya kutetea ndugu na dada zetu kwenye bara, wakati watu wengine walipokuwa wakisema kuwa ninyi ni Wahamiti na kuwa ninyi ni Wakushi, na nimekuwa nikisema tena na tena bila mashaka kuwa ninyi ni Israeli, na kwamba tutaungana kwa sababu ya ndio Mungu kwa wewe ni Israeli. Nilidhani wewe ni Wagibeoni. Nilidhani ulisema wanapaswa kuthibitisha kuwa wao ni Yusufu. Kama uko kila mahali, lakini sitakwenda. Hatutawacha hili liende. Ndiyo ndugu, ndiyo sababu niko hapa. Ndiyo, sisi ni Waisraeli na bado tuna safari ya kuungana. Tunahitajika kuungana na kukua, kwa sababu kuna faida za kiroho zinazovutia ambazo tutapata. Hallelujah, hallelujah. O Kyle anakoda regia kupokia ni faida za kiroho ziko sawa. Unachotarajia kupokea ni faida za kiroho sawa. Ni faida ya kufundisha jinsi ya kuwafahamu watu vizuri. Faida za kiroho. Wakati mwingine aibu inaweza kuwa faida ya kiroho, kutegemeana na kama utaamua kujifunza masomo kutoka kwenye aibu. Inaweza kuwa faida ya kiroho. Ndiyo, haleluya. Sawa, utukufu. Na kwa hiyo tunataka kusema heshima zote, utukufu wote, sifa zote kwa Baba wa mbinguni, ambaye jina lake ni Yahwa, na mwanawe ambaye jina lake ni Yahawashi.
Na hadi nitakapoona tena. Familia, inshallah. Angalia jinsi alivyohariri, ambapo ndugu Kado anatupa mioyo kwenye skrini yake na anakubaliana nayo, na bado anaomba akiwa na kofia kichwani, huku kaka Kado akijisherehekea. Ahmad Halalishwa. Wow. Haram Shalawam. Nice. Haram Shalawam. Haram Shalawam. Sabato njema nyote. Na kaka Kado yupo hapo akipiga makofi. Kaka Kado anapiga makofi. Ndivyo unavyoihariri, sivyo? Sawa. Sasa tutaingia zamu yetu. Huyu Keon anayejaribu kuungana kwanza, tutakwenda kwa Keon. Mazungumzo na jinsi alivyofunga akaunti yake, kwa sababu sasa anaogopa kwamba Ladio amefikia na kusema, hey, hivi nini kinaendelea? Na sasa anaogopa kweli. Hiyo ilikuwa akaunti yake, Fortunate Son, na niliweka hapo kwa sababu unajua unapopewa mwongozo wa roho kufanya vitu, unafanya vitu. Roho inapokuambia ufanye vitu, unafanya vitu. Kwa hivyo hizi ni njia ambazo ninafuata kama unavyoona. Sawa tu. Watu wanapenda kupanua, maana nilisikia katika maoni yale yale aliyohariri. Dada ambaye walidai kuwa Ladio, hakuwa Ladio, na aliniletea picha za skrini. Lakini basi, hii ni Fortunate Son, ujumbe wa Ladio. Kwamba, ndiyo, ninaweza kufikia na ninaweza kufikia nyingi ya majukwaa na kurasa za biashara za Ladio. Na tunafanya vitu kuwa tofauti, kwa sababu tunajua kuna watu wengi wakorofi huko nje. Watu wengi kutoka kwa Mafarisayo na Masadukayo ambao wana rangi ya ngozi yetu, ambao watafanya vitu kuvuruga watu ikiwemo biashara zao. Kama vile Yuda Mwebrania, hujui jina halisi la Yuda Mwebrania. Tunatenganisha maudhui, kwa sababu tunajua tunapambana na nguvu katika rangi ya ngozi yetu na zile ambazo sio. Na watafuata biashara zako, watafuata riziki yako, kukufikia. Kwa hivyo tunajua jinsi ya kusonga. Kwa hivyo, kwa sababu sitaki kuboresha, kama unavyoona, hii ilikuwa mwisho wa maudhui. Na tuelekee juu. Na tutapanda juu kukuonyesha jinsi yote haya yalianza. Na kwambia Yuda Mwebrania, utadhalilishwa sana. Halafu, yani, kaka Kado hata hamjui kabisa huyu kaka. Kaka Kado hamjui kabisa huyu kaka. Kaka Kado alielezwa kuhusu huyu kaka. Na kaka Kado anasema, sitaki kuwa na chochote cha kufanya naye. Ni juu ya kaka Kado kuonyesha risiti hiyo ikiwa na wakati anataka, lakini kaka Kado alifahamu kuhusu huyu kaka na akasema, hapana. Kwa hivyo hii ilikuwa Februari 11, 2026. Leo ni Februari 26, 2026. Na hii ilikuwa kabla ya zoom ya mwisho ambayo anaonyesha. Kwa hivyo ikiwa utaona hiyo ikoni, hiyo ni Ladio, ikoni ya Ladidai, na hivi ndivyo ilitumwa kwa huyu Fortunate Son, kijana ambaye barua pepe alionyesha ni huyu kaka. Na huyu kaka ndiye aliyofanya kalenda. Na utaona. Kwa hivyo Ladio anasema, shalom shalom. Hii ilikuwa Februari 11. Anasema, nilipata ukurasa wako kwa kutumia kiungo ulicho. Ulinitumia kwenye barua pepe. Hii ni Februari 11, anazungumzia kuhusu, walikutana awali. Jama. Nilidhani ilikuwa kuhusu kalenda, lakini ninachokiona hapa ni unajimu.
Moja ya machapisho yako yaliyotaja Allahu, Mungu Baba, Yahawashi, Mwana na Ruach HaKodesh, Roho Mtakatifu kama mifano ya unajimu, alama ya kuuliza. Kwa hivyo Ladi Dai anajiuliza nini kinachoendelea. Kisha alisema, nimeshikwa na butwa. Nilidhani kushiriki kwako katika madarasa ya Zoom ya Waisraeli ambapo ulitoa ratiba yako katika gumzo kulionyesha kuwa wewe ni Mwisraeli na unaamini katika ukamilifu wa Torah. Toka kwa maudhui kwenye ukurasa wako, inaonekana unachanganya Torah na unajimu wa Kigiriki. Nijulishe kama nimekosea. Shalom. Ndugu aliandika tena mnamo Februari 11. Shalom dada. Nashukuru kwa kuchukua muda kukagua ukurasa ensiklopedia yangu. Uko sahihi kwamba kiungo kile kilihusu ratiba. Mimi ni Mwisraeli na naamini katika ukamilifu wa Torah. Hii inabaki kuwa dhamira yangu. Hata hivyo, ukurasa wangu pia unakusudia kuvutia makini kwa uhusiano kati ya ratiba, vidonge vya mbinguni, anga na nyota, miangaza na neno la Yahawa ambalo lilikuwa mwili katika Yahosha. Katika masomo yangu, niligundua kwamba Biblia ni mchanganyiko wa fasihi ya kithatolojia ya nyota ambayo kwa kiasi kikubwa inatafsiriwa kile kilichoandikwa kwenye vidonge vya mbinguni, nyota, kwa wale wenye macho lakini hawawezi kuona. Ratiba ni sehemu ya Utatu Mtakatifu na aliiweka katika alama ya nukuu ambayo inatumika kama funguo za mbinguni. Mazareth ya Kiebrania na Zodiac ya Kigiriki ni moja. Na ni sawa na sio uovu kama mfumo wa kanisa la Waidomi unavyoweza kukufanya uamini. Wagiriki walinakili kile kilichokuwapo tayari. Wanaume wenye busara na manabii walikuwa wakisoma nyota kwa ajili ya watu. Hivi ndivyo walijua nyakati fulani zilipofika. Kuzaliwa kulikuwa muhimu, miangaza. Kwa hiyo ingawa wewe Waisraeli katika mkutano wa familia mnaofuata miangaza, natumaini mnajua miangaza ni nini. Ndugu huyu ana elimu ya hali ya juu. Kwa hivyo wacha niendelee. Alasima, Utatu Mtakatifu Mizraki ya Kibrania de Wagiriki walinakili de wana mwenye busara de miangaza. Hapo tunaenda. Miangaza ya anga na malaika wajumbe ni kitu kimoja. Enoki alijitahidi sana kuelezea hili alipoelezea jinsi ratiba inavyofanya kazi. Alionyeshwa ulimwengu mzima na akapewa jukumu la kufahamisha. Kurudi kwenye Torah kunamaanisha kurudi kwenye ratiba. Ndiyo, ni kwa nyakati zilizowekwa kutuweka katika mpangilio na asili, mpango wa kiungu. Pia anasimulia hadithi ya jinsi nyota, malaika walivyoacha kituo chao mbinguni ili kuungana na binti za mwanadamu. Kwa sababu walifanya walivyofanya, Yahawa alimtuma mwanawe katika mwili ili kupinga hilo kilichofanywa na malaika waliotanguka na kutumikia kama upatanisho. Kwa hiyo walipata sababu yao wenyewe kwa nini Yahawashi alikuja. Ni kwa sababu ya malaika walioasi, si kwa sababu ya mwanadamu. Ni kwa sababu ya malaika walioasi, ndiyo maana alikuja. Lakini hata hivyo, wacha tuendelee na kile nitakuja kuona kile Lady O alimwambia, lakini unajua nini? Hapana, Lady O and I. Yeye ni sehemu ya njama tangu zamani sana. Kila wakati kuna mtu mmoja kama yeye. Bro, yumakosia kabisa. Lakini unajua nini? Tutakuhifadhi. Tutakufanya ubaki mkweli, sawa. Wacha tuonyeshe risiti. Tumebaki na tuna muda leo. Kwa hivyo kurudi ambapo anaonekana alionyeshwa uumbaji wote, alipewa jukumu la kuambia ulimwengu wote. Kurudi kwa Torah kunamaanisha kurudi iko wapi? Ilikuwa Yahawa alimtuma mwanawe katika mwili, malaika waliotanguka. Sawa, ndayo. Mbingu ni kama saa kubwa yenye ratiba ya siku 364 na miaka 7,000 ya uumbaji. Biblia ni mwongozo wa kufuata ili tuweze kubaki katika mpangilio. Ishara za ufunuo zinaonekana halisi kwenye nyota.
zinaelekeza kwa ujio wa pili wa Yeshua, ishara ya Ufunuo 12. Sawa, kwa hivyo anaendelea. Ni ndefu, ni ndefu. Unaweza kusimamisha hili na kusoma. Kisha anasema, sikuwa na maana ya kukuonya au kukuchanganya. Najaribu kutoa onyo na nilitaka kuheshimu ukurasa wa ndugu Juda na huduma yake na nilikuja kama mwanafunzi. Alikuwa mwanafunzi wa Juda the Hebreo. Simjui huyu kaka. Alinitumia barua pepe kadhaa. Sikumbuki barua pepe. Ni rahisi. Kaka Yuda, unaweza kuingia kwenye barua pepe yako, weka kwenye utafutaji, weka anwani ya barua pepe ya kaka huyo na utaona. Unafanya ionekane kama ni vigumu sana kwako kupata rekodi zako. Unafanya kama haujawahi kuzungumza na kaka huyu na ghafla, shetani ni mwongo, wachezaji wake na shangazi yake. Habu niandalie. Na nilikuja kama mwanafunzi. Nilitaka kupata uhakiki na idhini yake kuhusu mbinu na marejeo ya kalenda ambayo alinikubalia kwa wema. Nitasoma tena kwa wale walioko kwenye blandio, Yuda Kiebrania. Neo Yuda Helber. Na hiyo na hiyo na hiyo, hiyo kubwa. Mmoja hapo anapenda kuzungumza na mwanamke, Zokia, upanga wa mkono wa kushoto wa Benji, anatulinda kutoka nyuma. Kile anacholinda kutoka nyuma sio sisi. Lakini ngoja nikuambie kitu, yule mmoja, nilikuwa nitampigia simu, lakini aliondoka. Wewe mwanamume mpumbavu huko Israeli. Zokia, wewe mwanamume mpumbavu huko Israeli, ukitetea. Anatitiria nini? Nyinyi wanaume wote ni wapumbavu. Na uko Israeli unamtetea na kumlinda nani? Ndiyo sababu ninafurahi kwamba kaka Kadou amepata wanaume wenye akili sahihi huko Yuto. Lakini nitaendelea. Alisema, nilitaka kutafuta uhakiki na idhini yake ya mbinu na marejeo ya mbinu. Kwa hivyo inamaanisha alionyesha kwa Yuda Kiebrania. Na alisema, ambayo alinikubalia kwa wema kuipatia mimi na kwa ajili yangu. Kwa hivyo Yuda alimsaidia. Unafanya ionekane kama lajo, ladidai. Yuda, ulimsaidia. Wewe ni mwongo. Kalenda na nyota zinajaribu kutuambia kitu muhimu sana. Kweli? Kijana, kama ningekuwa muumini wa hayo, nitakuambia, wanatuambia kitu, sawa, kuhusu siku za mwisho tunazoishi. Mfalme wetu yuko njiani na sisi, kama Waisraeli, tumekabidhiwa kazi ya kupiga kengele, kupiga shofar. Ukurasa wa kaka Yuda uliniwezesha kujua saa ngapi. Kurasa zingine ziliniwezesha kujua ninaishi wapi na mimi na watu wangu ni nani. Habu niandalie. Video zangu ni jaribio la kuamsha watu. Sawa, endelea. Sawa, wameunganishwa kiasili. Dede. Aliweka sura ya tabasamu na akaweka kitu kingine. Kisha anasema, kalenda na meza zinazungumzia. Hai. Unaweza kusitisha hiyo. Aliendelea kuzungumza. Natumaini nilifanikiwa kujieleza mimi mwenyewe na maudhui yangu pamoja na kupunguza mkanganyiko wako na au wasiwasi kuhusu mimi ni nani na nia zangu. Bro, sasa nina wasiwasi zaidi kuhusu wewe ni nani na nia zako ni nini. Lakini unaweza kusema, Lajo hakumjua mtu huyu kutoka Timbuktu. Kwa kweli anajieleza kwake sasa hivi. Na hiyo ilikuwa Februari 11. Na anasema, natumaini utapata kuona jibu la Lajo. Lakini uko hapa, Yuda Kiebrania, na kikosi chako, ukijaribu kumchafulia Ladio. Na yuko hapa akikulinda, akikufunika, akikuunga mkono na akifanya utafiti wa watu wanaokuja kwenye kundi lako. Yuko huko nje akiwachuja kwa ajili yako. Na uko hapa ukijaribu kumwangamiza yeye na kikosi chako.
Natumaini nilifanikiwa kujieleza mimi mwenyewe na maudhui yangu pamoja na kupunguza mkanganyiko wako na wasiwasi wako wote kuhusu mimi ni nani na nia zangu. Ninajaribu tu kusaidia watu wangu kuona tunapoishi. Na wengine. Ni nani wao na ni wakati gani? Na wakati wa huzuni ni sawa na kaka Yuda na wengine. Samahani kwa maelezo yangu marefu. Ndiyo, kwa sababu anaongea kwa muda mrefu. Nilitaka pia kufafanua kwamba unajimu na falaki si sawa. Biblia, kalenda na unajimu ni funguo za mbinguni, Biblia, na hadithi kwa saa na anga. Anajimu, sawa. Aliendilia, ni ndefu. Unaweza kusimamisha hii na kusoma hii mwenyewe. Nataka tu kwenda kwenye sehemu anapozungumza kuhusu Yuda Kiebrania na mimi mwenyewe. Kisha alisema hapa, wakati huo huo, wanawachanganya watu kwa kuchanganya nyota na unajimu na kusema ni uovu. Kujifunza kusoma nyota ndiyo sababu Waisraeli wanapaswa kupiga kambi chini ya nyota na kwa nini siku huwa inaanza usiku tunapokusanyika na jeshi la mbinguni. Tena, samahani kwa kuwa na maneno mengi, maana yake ni kuongea sana. Kwa wale ambao sijaribu kuwa wa kifahari, lakini nimekuwa katika madarasa. Kwa hivyo inasema, samahani kwa kuwa na maneno mengi, ambayo ina maana ya kuongea sana, sivyo? Hii ni muhimu sana. Ninaomba radhi. Sasa utaona majibu ya Ladi-O. Sasa bado ni Februari hiyo hiyo. Shalom shalom. Asante kwa kuchukua muda wako kutoa majibu yako ya kina. Ndiyo, nimechanganyikiwa. Je, hii inaonekana kama wanajuana, kwamba wamekuwa pamoja, wamekuwa wakiongea pamoja. Februari 11, 2026. Je, hii inaonekana kama Ladi-O, Ladi-Dai wamekuwa wakiongea na huyu jamaa Keon ambaye ni Fortunatson, kwa sababu atakuonyesha barua pepe aliyotuma, na yeye ndiye Keon Young ambaye Yuda Kiebrania alionyesha, lakini Ladi-O na yeye hawajaunganishwa. Hivyo inanifanya nijiulize ni nani mwingine ambaye hawajaunganishwa, lakini yeye anajaribu kuwaleta pamoja na pia anajaribu kuchafua na kushambulia tabia za watu na wajinga katika zoom yake ambao hawana hata chembe ya utambuzi. Wanawafuata tu moja kwa moja hadi kwenye shimo, kwamba wataenda. Hakuna njia ya kuwaokoa. Niamini, wamefikia hatua, hakuna kurudi nyuma. Shahidi amekuwa dhidi yao. Wamefunga hatma yao kwa vitu walivyosema na vitu walivyofanya. Hakuna kurudi nyuma. Sikiliza, jambo pekee. Tena, kuna njia ya kutoroka. Upatanisho, nguo za gunia. Wanaweza kwenda eBay na kununua nguo za gunia na majivu. Ijumaa jioni hadi jua linapozama wakifanya upatanisho, na lazima wafanye hadharani. Kwa sababu kumbuka hapo awali. Katika mkutano wa familia nilisema lazima wae kwa Ladi-O. Hiyo ilisemwa kabla video hii haijashushwa, ambayo ameshusha tu. Sasa amesema hadharani. O kaka, lazima ufanye hadharani zoom maalum na uombe msamaha kwake na kila mtu, Zakia ambaye aliruka nje, na kila mtu lazima pia aondoe miti yao katika zoom na kuomba msamaha hadharani. Kwa sababu siku ya upatanisho na kila kitu kinachokuja, hamtasikika. Nakwambia sasa hivi, hamtasikika. Hiyo itaenda juu kwenye paa. Haitafika juu kabisa. Itakuwa na harufu mbaya. Itakuwa harufu mbaya kwa sababu inasema unapojua umemkosea ndugu, unahitaji kwenda na kusahihisha. Na sikumaanisha ndugu kama jinsia, tu mwanaume. Umenikosea mimi. Lazima unijie sasa na kusahihisha. Na haimaanishi kutawala juu yako au kuwa malkia na kushinda juu yako. Ni maandiko. Na nilichosema katika mazungumzo hayo, kwamba hivi ndivyo itakavyoanza, unyenyekevu wa Yuda. Lazima unije na kuomba msamaha kwangu. Kwa sababu ulinitoa nje ya zoom. Na kisha ukatoa profaili ya Ladi-O nje ya zoom. Na sasa unashiriki vitu kwenye jukwaa lako, ukimtukana Ladi-O, Ladi-Dai. Nyote mnajua wapi pa kunipata. Nipo katika mkutano wa familia. Unafanya zoom, unafanya YouTube yako. Unaweza kutuma kiungo. Unaweza kutuma wajumbe wako wanaokimbia huku na upepo nyuma yao wakituma ujumbe.
Unaweza kuwatuma katika kikundi na waache wachapishe kiungo katika kikundi ili mkutano mzima wa familia uone, na mimi nitabonyeza kiungo. Ninjiona ombi lako la msamaha kwa Lady O Lady Day. Zakia, naweza kukusikia. Ninaweza. Kila mtu mwingine, na nitawaonyesha picha za skrini za kila mtu katika Zoom. Waliotoa maoni. Kila mmoja wenu. Lazima mjie. Na lazima muweke mambo sawa. Fanya kwa namna nzuri. Unaweza kuiweka yote pamoja katika video nzuri ya YouTube. Na kuambia jinsi utakavyoweza kufanya upatanisho. Haufuati maagizo yangu. Unataka kufanya kwa njia yako mwenyewe na kuambia haitafanikiwa. Na kuambia haitafanikiwa. Njia yoyote nyingine unayofanya mbali na hii haitafanikiwa. Nasema tu. Kwa hiyo kama wokovu wako na unataka. Ni muhimu sana. Unaweza kusema, unafikiri wewe ni nani? Niamini, najua mimi ni nani. Na nakwambia, kama unataka kufidia kwa kile ulichofanya, kwa sababu kuna mengi yanayokuja juu yako. Kama unataka kukwepa risasi kubwa inayokuja kwa kila moja ya nyumba zenu. Kwa sababu imepewa kwako, kutokana na kile ulichofanya, na kuambia jinsi ya kuikwepa. Hautaki kuikubali kwa sababu ya kiburi, unaweza kuendelea. Lakini nyote mnaweza kuja pamoja, fanya Zoom nzuri, fanya. Weka kwenye Facebook yako, na maanisha kwenye YouTube yako. Iweke wazi, kwa sababu ulifanya hii kwa hadharani. Unaweza kujaribu na kuifuta sasa, lakini nadhani umeshakuwa na. Watu wangapi tayari umeshapata? Wakitazama video yako hadi sasa. Imekuwa zaidi. Subiri kidogo. Hebu tuwape. 3. Hebu tuisasishe ili kuhakikisha tunaiona ni watu wangapi tayari wameiona na ni watu wangapi ambao wanaweza kuwa wameisambaza. Lakini tutakwenda na tutasisisha ili tuone. Kuna watu 384 ambao wameiona hii. Yuda Mobrania. Watu 384 wameiona hii. Kwa hiyo ndio, utatoa chapisho na utatoa msamaha wa hadharani kwa Lady O Lady Day. Kila mtu aliyekuja hapa na kutoa maoni yake. Zokaya. Nilikuwa najaribu kupiga simu, lakini aliondoka. Ni. Sawa ndayo sawa basi nayo. Ni nani? Haikawa Lady O Lady Day aliyekuja. Na nitawaonyesha picha za mazungumzo ya Zoom na nyote mliotoa kauli zenu. Na nyote mtakuja pamoja, mtatoa msamaha. Mtarekebisha mambo. Na kisha mtaendelea kuiweka pale. Watu wako ambao wamekuwa ndani na nje, unajua, wanakimbia. Huko na huko, unajua, kama wakati, shetani, unajua, ulikuwa wapi? Na anasema, nilikuwa tu, unajua, huko na huko. Ndio. Kwa hiyo unajua, wakati watu wako huko na huko, wanaweza kuchukua kiungo, kukibeba nao, kukiweka katika mkutano wa familia, ili mkutano mzima wa familia uweze kuiona. Ningeibofya, ningeiangalia, halafu ningesambaza. Kwa hiyo, sote tuko ukurasa mmoja, sivyo? Lady O Lady Day, Iona. Kwa hiyo hebu turudi kwenye mazungumzo. Kwa hiyo, Lady O Lady Day alisema, ndio, nimeshtushwa kwa sababu maudhui hayakuwa kile nilichotarajia. Wow. Lady O alisema, nilishtuka. Ni nini? Sijui ni nini. Sayo Kyle. Lady O anasema nini? Nimeshtuka. Yes! Ndio, hii sio kile nilichotarajia. Wow. Inaonekana kama alijua yote tangu mwanzo. Unazungumzia nini? Sawa. Tafadhali niruhusu niwasilishe hii kwa mlezi wangu ili anisaidie jinsi ya kuendelea. Tena, asante kwa kuchukua muda na uangalifu katika jibu lako kuwasilisha kesi yako. Nitatolea jibu langu. Kisha ikaendelea kusema, asante kwa haya yafuatayo. Nilitengeneza ukurasa mwanzoni sio. Asante kwa kufuatilia. Kwa sababu nilitengeneza ukurasa mwanzoni,
bila kujua kabisa utakuwa kwa ajili ya nini. Tangu wakati huo, nimeweka tena maudhui ya Waisraeli kusaidia katika kukuza maudhui yao. Sasa kwamba nimefahamu kwamba ndugu Kado wa Waisraeli wa kusini mwa Sahara. Kwa hiyo, Ladi O anasaidia kila mtu. Lo, jamani. Ni mwanamke mbaya sana. Yuko tu hapa akisaidia Israeli. Anathubutu vipi? Sasa kwamba nimefahamu, sasa kwamba nimekuwa. Tena, nimekuwa. Alisema sasa nimekuwa. Sio kwamba nimemfahamu kutoka Timbuktu kijana huyu mdogo. Ladi O anasema, sasa kwamba nimefahamu kuhusu ndugu Kado wa Sub-Sahara Israelite. Yuko TikTok, ninashiriki maudhui yake kusaidia katika umoja wa Yuda na Efraimu, ambayo lazima itokee kama sehemu ya unabii. O Mungu wangu, Ladi O, Ladi Dai, jinsi ulivyo mwovu, jinsi ulivyo mpotovu, jinsi ulivyo mbaya. Taka kusaidia katika umoja na jinsi unavyothubutu. Wow. Jamani. Kila Ijumaa kutoka jua linapochomoza hadi linapozama, makabila yote. Kwa hivyo, anasaidia makabila yote. Makabila yote huko Israeli yanatoa mwito wa toba kama umoja wa makabila. Ninakualika ujiunge nasi. Wow, kwa sababu alisema yeye ni Israeli. Jiunge nasi, kila mtu, sawa. Na ilisema hapo, kila Ijumaa kutoka jua linapochomoza hadi linapozama, makabila yote huko Israeli yanatoa mwito wa toba na kama umoja wa makabila yote. Ninakualika ujiunge nasi. Na kulikuwa na kiungo. Kwa kipeperushi. Hiyo ndiyo kiungo cha kipeperushi, kwa hivyo anaweza kubonyeza na ataona kiungo, na ilimalizika kama shalom. Alijibu siku hiyo hiyo. Shalom, dada. Na kushukuru tena kwa wakati wako. Ikiwa kuna swali ambalo hujalijibu. Ikiwa kuna swali ulilo nalo kuhusu maudhui yangu, nipo tayari kujadili. Nilijaribu kuweka video fupi lakini yenye maelezo, lakini naelewa kwamba kuona jinsi yote yanavyounganishwa inaweza kuchukua mazungumzo, ufafanuzi. Jitunes, kuwa salama, sawa. Sawa, POA. Kwa hivyo sasa, hapa kuna mpya. Shalom, shalom, na ndugu, hii ni ya dharura sana. Nimejulishwa tu kwamba Yuda yule Mwebrania ametoa madai juu yako na mimi. Sikujui nje ya kukutana nawe katika darasa lake la Zoom. Nitasoma tena. Inasema, sikujui nje ya kukutana nawe katika darasa lake la Zoom. Ninajua kwa nini kuharibu tabia hii kunatokea, na nitaimaliza na kumaliza giza ambalo limemkumba. Na ukiangalia emoji yake, ameweka emoji ya uso huu. Wacha niangalie kama naweza kuikuza. Ana ayo, unajua emoji ya mshtuko na mshangao. Sawa, unaona emoji hiyo hapo, sawa, ile ya mshtuko na mshangao. Kwa hivyo, ameweka emoji kana kwamba ameshangaa pia. Unaona emoji hiyo? Tu kwa ajili yako huko nyuma ambaye anaweza kuhitaji. Unaona hiyo? Anaiweka hapo kama vile ameshangazwa pia. Kwa hivyo, hebu turejeshe chini hii. Lida hai hapa. Inaendelea kusema, hii ni muhimu na lazima ishughulikiwe haraka.
Ameweka barua pepe zako. Ameweka barua pepe zako ulizomtumia, ambayo umetaja jina langu katika barua pepe yako, na anatumia barua pepe yako kama ushahidi kwamba mimi na wewe ni sehemu ya agenda ya kumvuruga. Kwa hivyo, sasa lazima niipunguze hii kwa sababu unahitaji kuona kile ndugu anachosema, na napenda kuweka kila kitu katika muktadha kwa sababu mimi sio kama Yuda yule Mwebrania ambaye anapenda kunakili na kubandika au kukata na kubandika. Napenda kuonyesha kila kitu yangu. Sijui kama ameshangazwa au kama Yuda yule Mwebrania ameshawasiliana naye tayari na kusema, hey, nitaifanya hii, na labda alasema, oh 90. Sijui. Mimi ningeweza kutabiri pia. Ningeweza kutabiri kwamba Yuda yule Mwebrania na yeye tayari wamekuwa na mazungumzo, kwa sababu kama Yuda yule Mwebrania alitaka kweli kufichua ukweli, ingekuwa rahisi. Wakati anasema oh sijui, ungeweza kutafuta barua pepe za kijana huyo na kuonyesha kila kitu, na ungeona kuwa ulimsaidia kijana huyu. Lakini kwa sababu fulani, inaonekana kama wewe na yeye mmeungana kukubali kuwa mtaniruhusu kutupwa chini ya basi. Ningeweza kufikia uvumi huo kwa sababu utaona jinsi alivyomaliza hii, kwa sababu hii si jinsi mtu angejibu ikiwa wamesikia tu kwamba mtu anawashutumu kwa uongo, na unayo jukwaa, na unajaribu kujenga. Jinsi kaka huyu anavyojibu inakufanya uwe kama, nani anajibu hivyo? Lakini anaendelea, oh, yangu, tulifikaje hapa? Sijui nani anaongea hivyo, lakini hebu, sitaki kuchambua mambo sana. Alisema, nini mabadiliko ya matukio yasiyofaa sana? Nani anaongea hivyo? Unapokuwa umesimuliwa hivi tu kwamba wewe na mimi ni sehemu ya ajenda inayovuruga, nani anajibu hivi? Oh, yangu, tulifikaje hapa? Nini mabadiliko ya matukio yasiyofaa sana? Na alisema, nakiri sijui kabisa cha kusema. Na kushukuru kwa kunijulisha. Ninaomba radhi sana kwamba hii imetokea na kwa namna fulani inakuhusisha wewe. Kwa ujumla sina wazo lolote kuhusu kile ningeweza kusema au kufanya ili kumfanya ahisi hivi. Nilitaka tu maoni yake kuhusu kalenda yangu kwa kuwa alikuwa mwalimu wangu kuhusu somo hilo. Alisema hana matatizo nayo. Hatujazungumza kuhusu hilo kwa wiki. Jibu linasema, nilifikiria hivyo. Imekuwa ni mtindo ambao ninaona kutokana na ushauri usio wa kiungu ambao ameupata. Aliweka emoji nyingine yenye macho makubwa wazi. Ninaomba radhi sana. Nilitaja tu jina lako kwa sababu nilishukuru kwa msaada wako na Purim. Sikuwahi kufikiria tutaishia hapa. Nitakuonyesha barua pepe kwamba alikuwa mwanafunzi, alikuwa darasani kwa Judah Mwebrania. Alisema, hey, mzee, angalia kalenda yangu ambayo nimefanya kwa sababu ya kazi yako. Aliweka kwenye kiungo. Alisema hili kwa kila mtu mwingine, tafadhali nipe maoni. Aliweka kwenye kiungo. Aliweka kwenye gumzo. Ndiyo. Ladidai alibonyeza kiungo cha kijana huyo kwa sababu alikuwa mwanafunzi katika darasa la Judah Mwebrania. Alisema, oh, angalia kalenda niliyoifanya. Nijulishe maoni yako. Aliweka viungo kwenye gumzo zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili. Ladidai alibonyeza, akaenda pale, akaangalia na kusema, hey, kazi nzuri, lakini wewe. Sioni Purim huko ndani. Mzee Judah ana Purim huko. Pia alisema, sioni. Nini kingine kilisemwa? Sioni. Nadhani baadhi ya mazungumzo ya Makabe. Utaona. Nitakuonyesha barua pepe. Nitakuonyesha barua pepe kwa sababu nina ufikiaji wa kila kitu. Sikuwahi kufikiria tutaishia hapa. Hivi ndivyo kijana huyo alimwambia Ladidai. Alimtaja tu Ladidai kwa sababu alishukuru, hivyo alikuwa tu akimjulisha mzee Judah Mwebrania kwamba Ladidai alikuwa akimsaidia. Na wakati huo, mzee Judah alikuwa akishukuru. Alikuwa mwanafunzi wa mzee Judah.
Ladi Oladidai. Yeye, mzee Juda, anajulikana kwamba Ladi Oladidai anaenda huko nje na kuchunguza watu kwa ajili yake. Ladi Oladi huko nje anaenda kutafuta vitu na atampa maoni kuhusu vitu. Hivyo ndivyo uhusiano wao ulivyokuwa. Sio tofauti na wakati mmoja wa wale wa mara kwa mara aliposhiriki kiungo cha video ya mtu mwingine. Kumbuka, chaneli ya jamaa huyo ni nzuri. Ana muziki mzuri. Muziki mzuri wa Waisraeli. Nimesahau jina la channel kwa sasa, lakini sote tumewafuatilia na kusikiliza muziki wao. Muziki mzuri. Lakini katika moja ya video zake, kulikuwa na kalenda katika maelezo, na mmoja wa wanawake wake, alishiriki. Juda Mwebrania alipenda, akaendelea nayo, na kuikubali. Alifanya video nzima akitangaza kalenda ya kijana huyo kwa sababu mmoja wa wanawake wake alishiriki. Ladi Oladidai akaenda, mara moja akaona baadhi ya masuala nayo, kwa sababu alikuwa na kalenda mbili, kalenda ya kaskazini na kalenda ya kusini na vitu tofauti. Na Ladi Oladi hapo alilitazama na kusema, kubwa. Hili ni bendera nyekundu kubwa. Subiri kidogo, tutakuwa na kalenda moja tu. Ladi Oladi alirudi kwa Juda Mwebrania, akalitaja katika Zoom kwenye mambo hayo, naye akasema, nitaangalia na vitu vyote kama hivyo. Kisha akarudi katika somo lingine na kusema, ndiyo, nilitazama na ndiyo, ni makosa. Tunayo kalenda moja tu na kila mtu anahitaji kuja kaskazini. Kisha akafanya somo zima akilirekebisha na Ladi Oladi hapo alisema, ndiyo, ninafurahi sana kwamba nililigundua kwa ajili yako. Alisema, asante sana kwa kugundua hilo. Ndivyo walivyokuwa wakifanya. Anaifanya ionekane kama kitu cha kishetani sasa. Ladi Oladi hapo ndiye aliyekuwa akienda huko na kumfanyia utafiti, kupata vitu, kumuunganisha vitu ambavyo alisema moyo wake unavuja damu na ni mzito kwa ajili yake. Na watu wanapokuja, Ladi Oladi hapo ndiye aliyekuwa akiwachunguza na kumpa maoni. Sasa anaifanya ionekane kama hii ni kitu cha kishetani. Kwa hivyo Ladi Oladi alitoa maoni kwa kijana huyu kwamba hana Purim, ambayo ipo kwenye kalenda zote za Elder Juda. Kwa hivyo kama yeye ni mwanafunzi, anasema unaweza kutaka kuliweka hapo, maana atakushika kwa hilo, lakini halipo. Baadhi ya mambo mengine unaweza kutaka kuchukua. Fanya angali na pia unaweza kutaka kuongeza baadhi ya vitu vya Maksabes kwa sababu ya baadhi ya vitu ambavyo unajua. Na yeye anasema ndiyo, ngoja niangalie. Na mimi na Ladi Oladiha alitaja unaweza pia kuwasiliana naye kuhusu mwaka wa riba kwa sababu kuna mwaka wa riba, hivyo ukifika na yeye anasema sikuwa hata najua hilo. Ladi Oladi hapo alishiriki masomo yake ya kalenda na sayeye. Hakuna kitu cha kishetani, lakini utaona barua pepe wewe mwenyewe. Kwa hivyo sasa Ladi Oladi hapo anasema, nimekutumia barua pepe, tafadhali wasiliana, nahitaji msaada wako. Kwa hivyo hapa kuna dada Sa. Ndugu huyu yuko katika mchanganyiko. Jina lake linahusishwa na kitu cha kishetani. Amemleta amemleta Ladi katika baadhi ya, na sasa angalia jibu lake. Yeye ni mwoga. Yeye ni mdanganyifu. Ukiona chaneli yake mahali popote, mfichue. Yeye ni mdanganyifu huko Israeli. Nitaonyesha ukurasa wake ili muweze kuuona, muone uso wake. Ninapotoka mahali, ana vituo vya ziada na vyote hivyo. Yeye ni mdanganyifu. Yeye ni mwoga. Yeye ni mwoga. Ladi Oladi hapo alisema, nimekutumia barua pepe. Tafadhali wasiliana. Nahitaji msaada wako kusafisha tabia yangu kwa sababu amewa tabia yangu hadharani akinichukua. Alinichukulia kwa njia ya giza sana. Alisema, naona sina WhatsApp kwa bahati mbaya. Nawezaje kusaidia katika suala hili? Ndivyo alivyosema. Alionekana kama anataka kusaidia, sivyo? Hakutaja lolote kati ya haya kwangu. Ninajua tu sasa kupitia kwako. Hivi ndivyo anavyojaribu kusema. Siamini kuna mengi ambayo naweza kufanya kuhusu tukio la kihistoria la mtu kwa bahati mbaya. Ulikuwaje na ufahamu kuhusu maendeleo haya ya kusikitisha? Uchafuzi huu unatokea wapi? Kwa hivyo hapa kuna jibu. Katika kituo chake cha YouTube, kama nilivyosema. Alisema hadharani. Naona. Asante tena kwa kunijulisha. Huna WhatsApp? Sawa. Je, yuko Amerika Kaskazini? Ikiwa umbali mrefu ni wasiwasi, naweza kupigia simu. Sikiliza jibu sasa. Kuzingatia hali, siko tayari sana kushiriki maelezo ya ziada ya kibinafsi katika juhudi za kupunguza madhara zaidi. Kwa hivyo,
Sasa amekiri kwamba kuna madhara kwa tabia yangu, lakini anasema hataki kusaidia katika juhudi zozote za kupunguza madhara. Kwa hivyo anasema hataki kushiriki maelezo yoyote ya kibinafsi ili kuyawasilisha kwa madhara zaidi. Anasema, unajua, hayo madhara yaliyotokea sasa hivi kwake yeye ni sawa kwa sababu anatumia jina la bandia. Keon-yong inaweza kuwa au inaweza kuwa si jina lake halisi. Kwa hivyo anaenda, hawa ndio wanaume. Unaona, hawa wanaume wanaosonga tu na uongo. Ningependekeza kwa nguvu kwa wanawake na wanaume wasifuate mtu yeyote anayesema wako hapa kusaidia Israeli na wanaogopa kushiriki uso wao na wanaogopa kushiriki jina lao halisi, kwa sababu hiyo inamaanisha hakuna uwajibikaji. Na wanaume wa kweli wa Israeli sio waoga. Hilo tu ndilo nasema. Kwa hiyo, hii inaonekana imeongezeka bila sababu. Naam, umepata hiyo sawa. Na ni kinyume na kile nilichotaka wakati nilipojaribu kupata jamii katika safari hii. Basi ndugu, hayo ni mambo ya kawaida kwenye mazingira haya. Inaendana na eneo. Jitie nguvu. Kuwa na ngozi ngumu. Ningependa kukosea kwa upande wa tahadhari na kujiondoa katika hali ambayo imekuwa na sumu na uhasama. Ndiyo, kwa hivyo utaacha mwanamke ndani humo. Hawa wanaume wa Israeli. Mara 2 sasa tabia yangu imeitwa kwa maswali bila sababu na watu wawili tofauti katika muda wa siku chache. Kwa hivyo sasa unasema watu wengine wamekuita ndani ya siku chache. Naam, unaweza kutaka kufanya kazi ya kioo hapo, ndugu. Na ikiwa njia, utaona jinsi alivyokabiliana na hili. Ikiwa hii ndiyo njia unayojibu, naweza kuona kwa nini, kwa sababu hujitetei mwenyewe. Hujitetei mwenyewe. Wewe ni mwoga tu. Nitachukua ishara na kuiweka mikononi mwa baba yangu. Ndugu, wewe ni mwoga tu. Wewe ni mwoga tu. Kila laheri kwako unapoendelea mbele. Jahad Hari, kuwa salama. Sifa zote kwa aliye juu zaidi. Mwoga tu. Samahani? Hilo ndilo lilikuwa jibu. Barua pepe yako imenitia katika hili na hutaki kusaidia kusafisha jina langu. Hata hukuniuliza ni video gani ya YouTube. Siwezi kubadilisha mawazo yake. Hivi ndivyo alivyosema. Vipi, unajuaye huwezi kubadilisha mawazo ya mtu ikiwa utatoka na kusema hadharani, simfahamu kwa njia hiyo. Unazungumzia nini, mzee? Mimi ni mwanafunzi wako. Yule Nasaidia, kwa nini unafanya ionekane kama yeye? Hapana, alitoa kauli kwamba hawezi kubadilisha mawazo yake. Unajuaje hawezi kubadilisha mawazo yake? Umeshawahi kuwasiliana naye kabla? Je, umeshawahi kuingiliana na kushiriki katika Yuda kwa Kiebrania ambapo unagundua kuwa yeye ni mtu ambaye anapokuwa ameshikilia makosa, huwezi kubadilisha mawazo yake? Sijali tena kuhusu maudhui yake. Kwa hiyo inaonekana ulikuja kumtumia wakati watu wengine hawakumkuja kumtumia, lakini wewe ulifika kumtumia na inaonekana hujali ni nani mwingine unamtupia chini ya basi nawe kwa sababu wewe ni tu jina lisilojulikana. Na nilisema, sawa, ikiwa unajali kusafisha jina langu, muhuri wa wakati ni huu. Na nikasema, kutoka kwenye video yake ya hivi karibuni. Alisema, jihadhari. Kwa hivyo jibu sasa ni, sawa, ikiwa unajali kuhusu jina langu, ni muhuri wa wakati saa 1:23:33. Hapo ndipo muhuri wa wakati alipoinua barua pepe ya kijana huyu, na barua pepe ina jina la Ladi Ona anajaribu kufanya uhusiano. Kwa hiyo ni, ambayo alichapisha hadharani. Na pia kumfahamisha kwamba ni kutoka kwenye video zake za hivi karibuni. Kisha ikamalizika hapa. Hilo ndilo jina lake mtandaoni. Ndivyo inavyoonekana. Fortunat Son. Sawa, amevaa kama Mwarabu, lakini yeye ni Mwisraeli. Na ninasema tu hivyo kwa sababu ya kile tunachoona hapa magharibi. Hivi ndivyo Waarabu wanavyoonekana, lakini kama hivi ndivyo Waisraeli walivyoonekana kutoka wakati wa awali, basi nasimama kurekebishwa. Lakini hivi ndivyo anavyoonekana.
Hii ni chaneli yake kwenye TikTok. Tu kijana fulani wa 33. Kawaida hiyo ni utambulisho wa kimasoni, sio? Hii ndio ujumbe. Bora kabisa. Kwa hivyo kwenye kompyuta ya mezani bado inaonekana ambayo ni bora, lakini bado nataka kuikamata. Kwenye app inaonyesha kama akaunti haijapatikana. Risasi ya kwanza tunayorudisha. Hii ndiyo risasi ya kwanza kama bastola tunayorudisha. Kutokana na Kiebrania, hii ni risasi yako ya kwanza ya onyo. Rudi nyuma, kaka. Amba msamaha. Fanya utafiti wako kuhusu kijana huyu na acha kujifanya hujui alipojibu na anachozungumzia. Lakini tayari tumeshuhudia kwamba alikuwa mwanafunzi wako. Yulimsaidia. Hukuwa na tatizo na hilo. Bo Ladidai hakufanya kitu kibaya, hakufanya chochote kisicho na maadili. Alifanya kile ambacho amefanya kila mara, kuchunguza watu wanaokuja, kuangalia vitu vyao na kukupa maoni. Na kwa sababu tayari ni mwanafunzi, alikuwa tayari darasani kwako. Alikuwa anaangalia kalenda kuona kama kila kitu kiko sawa na kumpa maoni na kumrejesha kwako, mwalimu wake. Onyo la bunduki la kwanza kwa sababu ya Kiebrania. Tubu. Ombi la msamaha wa hadharani. Kwa by O Lady Day. Na kila mtu ndani ya O. Video namba 2 itakuwa ni picha za skrini. Video namba 2 itakuwa ni picha za skrini. Wewe uko sawa. Tuko sawa. Tuko sawa. Kwa sababu unapokuwa huna cha kuficha, huna cha kuficha. Kinachochosha ni kwamba lazima uchukue muda wako, rasilimali zako za kibinadamu kwa upuuzi huu. Upuuzi kamili. Tuko hapa, tumeoteshwa. Kwa makusudi. Kwa kusudi maalum. Haijalishi nini kitakuja njiani. Haijalishi nitajisikia nini. Nakataa kuacha njia. Ninachagua kushinda kwa kweli. Nitahisi maumivu, uchungu zaidi. Sitairuhusu inidhibiti. Na imeshamyo moyoni. Sitakubali. Hakuna kunidharau. Kwa sababu ni zaidi ya bingwa anaishi ndani yangu. Hakuna kikomo kwa yale ninayoweza kufanya. Bingwa anaishi ndani yangu. Ana huruma ndani yangu. Mimi and I.